خديجة يكم جاك وانا ذا سرايا ما رأيتم صوتها ما رأيتم شكلها ما رأيتم فوقها ما رأيتم كم جاونا كم جاونا كم جاونا سبحان الله هم والله لو رفعت يدي هم وقتنا جوجو ساوم هونو نبينغان رمي موتول أون رمي زينب لسبقني ملك الموت ملك الموت هجون تندي هم كأنني هم نمنا نمونا نتوكونا ملك الموت نجويتوا جوهاه نزنغوليو هم نججو وهيني متوش هم كجاونا ويتوا جوهاه كم جاكونا جيب هم كم جاكونا نبنجا كوزنغولا ويتوا جوهاه أكل جاكا يوانا أما تسكوانا بمريكا وزنغولية شن جاكا يرمبوها أما والله وقتنا جسوبو تتسنجليا ما لكل موتا جنتين ليا نرنجي شهيتوا نمبيزي هراك نممتوو هارمينسي يا إراكين نمبيزي ممتوو نواتوتوها لمواتو وينزاو هراك هراك زينب Ehurongo wajibu Zainab. Hati sauti neze surwa ya wakufana nuwa bayaha hono wajomba hao. No, nambie sekre wa irumi ya bu Zainab. Nga mwanzo nijue karathi rawe jaroha Iraki. Huenda Madina. Au huenda Shami. Karathi ni huzise suala unijibu. Karathi bo mtukufu Zainab. Ni huzise masuala maili. Banga mwanzo njovumbu wa Zainab mkomori ikamgazi jom zuwana umahori ya umu mwali ngarjo ujua bahi hadisi yae bahi rahane janja ya uo nantimize ya honi huzisema kestiyo maili basi dwe kestiyo Zainab hujango baliwa basa uvahizi wakashe wana utukufu na bala mrengwa mje mulu wa yamfi hurongo wahu kausha njeze suraya hata le jinrubi linja harara Nga mwanzo unjibu makestio maili. Ehuru miya strategi ndai. Ehuru miya dua ndai. Huru miya dua. Aundo ushuja. Aundo usubuti. Nambie sekre. Wanruwa heri darasanga sinabezwe. Nambie sekre bo Zainab. Banga sinamadu iwenji duniani ba. Wajwanza wajuhe waishe ukarifu. Waritina uma fitina. Warimanisa uho malahoni. Warifanyilia uho fanyilawe malaho masahiri na wangamiza wambu na uwesha wambu mazetwani. Kasina madui wenji. Muhazini. Rejuanza rejuwe sekre wa irumia. Oharimwe ya dui mziro woy. Ya rindindra hata ya wonaze suwa washa njepia. Yambana bali wahashewo ya vewa. Risomese ye sekre wa irumi ya bu Zainab. Risomese. Silvu play. Please. Please. Tsaila msubu tinrejeze. Please. Please. Karadi. Urinike sekre nga sinabezwe niyo. Eshele ye kari gabile madu yivatu. Ikari gabilo waheze ruhombi. Ikari gadilo wa hema sahiri. Wa hema zetoani. Regadilo wa hilo wai. Eu niturumi ya sekrenda hivye namna waka urongo wabu Zainab. Suala la mwanda mwanzo reponsi. Suala la vili ni huzise. Imanu esha tsongeza Hussein. Yakubali ya haja Irak. Hinri. So nsipeni mtu ngena bezwa juu. Imanu Hussein izabarindi ni Yakubali kweli. Mufundi. Yende mahala mandi ho na bonga bo masohaba wa mambia tsende example ikinao Abdullah ibn Umar amba utsende yiho tujonda uhadalo ikinao Firaz Daq amba yihonsu wele waze wa hanza mali ibanu shatsongeza emwana maho mjuhu wa mtume mtukufu ina mndu bana mfikiri bese ngonzo ajuzi sele swala ilo tsena
amisweji ewanza luzi sengu rota page m ilinre pwande tse rimuzi soka yeva nushatunge za Hussein ya kubali ya roha madina ya balefa minu wajuhu pia ujahunu zamaringi to yaka uja ya uluwaya rijibwe masu ala maili ya obasibo Zainab binti Hussein binti Fatima ibn Ali binti Fatima binti Rasulullah sallam njulize basi dizo basi masu ala maili apre njohuranzi nifumbuwe Zainab mroji ilirjo utimize darasa oka kartuanza rende hule ngamono Zainab hasangwa nzo ya rijibu ya la masuala yo maidi shanga mono hama wanruwa ibnu ziyadi unwa unafijo nga nzo wa mba hizo harimwesha mwone ngamia wabeze wa mtowira kihokango wahara na harara nafijo hatimna mwanamti iti wamba Zainu la Habidi ngamono wasangwa bahizi wao karadhi karadhi urijibe masuala ranzi ngeupa shiengamia bumtukufu Zainab karadhi ngamono hamangari mtsahao ya karadhi karadhira ewa ngamono hasahari kubalia watukufu na rambe takbir haukati kamhara eshele fundi yati jambe uka mpaka maudu au mpaka wakatunroaji tikamhara nizo watukufu na Korea fundat jala guka sekrezi hizo toka siku nyingine au toka meso na Korea tungo mahuride wiyo be avasaino nisumwa na Zainab asilagua no tanket pa fundila watu kufunga mwono Zainab hasari kubali ya yedemandi ukanguri jibuye masuala iyo maile mashallah merci beaucoup la ukanga sina bezwe le suala narandise yesekre warumia hansi mbabiranti trende la vili nge ujeli trende ze la mwande la vili imana Hussein ya kubali ya jahunu ndi Zainab ngurelezo kana vanu Hussein haveshewa demand ya barua za timu 18,000 person za singewa na 18,000 person haina mrabega ya barua hiyo harima wanru waka Iraki ili wawafikiana ukana ngwajawo wahensi mru ya watendeye ya wanilie dini ya wasomese dini ujua wanile dini ya Mungu yake amiri dhoma na wahao vahe Husaini habeshwa ze demandi hata yenyumba ya haheijaya barua za timu 18,000 bofu 18,000 Zainab ngurelezo Zainab mwanamshwa Husein ngurelezwe debe namna ya kaya uka Husein habeshewa barua 18,000 si 100 personi si 200 si 500 18,000 wawenji wakati uo wawenji yote ndaba saudunga manga sima milioni na mamilioni wakati wawenji 18,000 harimwamji harimwansi wakati wawenji 18,000 yote ndaba sainuto na guara milioni na milioni beka kusho wakati wahale uo kambilo ukawanru 18,000 wawenji wakati uo wahe Husaini hambilo utende hafikiria zebaru wanga tsungo kujaze sinye wane miji na imala kwa ya hensi ya Iraki ukanzobu mkanabaraka mjuhuwa mtu sonti pia ngari hulinda rilekeze imala kwa ya hatu hili rijeri huu urichende uongoze wa umma urichende ya urisomese dini uwa nile dini wahihanga laze nongozila pia hamba nzuhende raha hamba na nrume mru yende ya juweze habari yende ira kende ya tunde siri sekre ya juu eizo kwele unra Zainab ngurambiyo mwanamshwa Husein Zainab ngurambiyo ka ya mwanamma hangu Husaini bofundi na ngarisha ubo Zainab rambiyo nroza habari Zainab gamiko santre kana baraka Zainab ngurambiyo ka na hibu fundi na vahe mwanamma hangu Husaini have hamru wambwa Muslim ibn Ankil ewa Muslim ibn Ankil na kamushi ewa yundu wa Muslim ibn Ankil woi wafundi na Muslim ibn Ankil woi hazalo ni ndobi hazalo ne mwananya wali hauka akili wo mwananya wali baba hangu mbaya hangu ewa Ali ibn Abi Talib na Ankil ibn Abi Talib na Jafar ibn Abi Talib Jafar ibn Abi Talib
na Aqil ibn Abi Talib na Ali ibn Abi Talib imwana yazalo nemwana nyambaba hangu abakwatamba demwana wa mjomba example demwana nyambaba hangu umuda huni familia hatubofundi na mgarishia vahimwa nema Husaini harumu woyi muslim ya zalwa ni mwana nyambaba hahi Aqil muslim binu Aqil umuda huni familia hamrumu sakra na wawuma sahaba watukufu yende iraki yende ya juk eze barua za haja zila za kweli yenga ho 18 mil personi iraki wabeha zibarua zilo ka ngwalinda wa Husaini wa jomrenge wa jomlahiki wa jomhimilia wa upre wafe wa ulo ya hasibabundaye wa defande nini ya agenda yene fani kweli ukango mlinda wa yabale fani wa jwa yeshiho wa jwa somese nini vahewa la muslim hawasuli hula iraki sakre ewa alafu ya wasuli hula iraki naam alafu afanya jibu Zainab rambia nore juwenri hadisi ewa Zainab naam Zainab angu rambiuka ula muslim bina akilibu ya wasuli kula Iraki hadzugu hari mwadaho lahema babako dema notablu wa Iraki ya uparo mdo jibu Zainab ewa ya uparo hana ibn Urwa naam dakor Zainab angu rambiuka leda huo yi akili woyi muslim ibn Akili ya shuka ya zuba ndeledaho lahema zefu wa Iraki armo mjua kufa. Hadoparwa hana ibn Urwa. Abo ya tuba kwa dawa ni gula. Ngarishia mkana baraka. Hamweleza habaruka tiroha mifami ya mtume. Mifami ya Husaini. Sika ujanjue hadisi ilo hunu. Ukana harija ujao. Walamba izo kweli. Emano wanruwa wodo na nako dakoni hanku sindeki na rapanga wangungwa lindago mjuhu wa mtume nefami ya hai. Izo kweli. Mjuhu nesema la hupia nga utayari. Wola hana. Ngarishia ubo Zainab. Habali ya wola muslim binu Aqili hamchahu malaho ni pia. Hamjulizaye malaho pia. Hakengemaki. Tibasi hardapari sana 14 milia satena wajoka woyi mru ya Rumani Husaini wanruwa sawenjeza ya weka rudanzaranga leharima omji wa kufa wakati huo ya wodeja yani 18,000 plus ya 14,000 wa uwenji ya wosindo wenjo harima yetika milo wakati huo ya weka rudanzaranga la wakati revempursa ya omji wa kufa nemiji ya zingiza abo sindo wenji kabati mrujo subutato wezibui haukabo sindo wenyo mji yani 18,000 person wabeka zebaru wa Husein na 14,000 person tawanu wajawa sinyo hakotena bu muslim vehe baru wa Husein umambi yeze formaso yaje ya balefa mi garimlindao la ilaha illallah rejulize tena bu Zainab apreza jirindi tena bu Zainab ewa ila barua ula muslim bin Aqil hanzishia Husein yazalo ne mwananya ukali mwananya mbaba yake hamba tijahu la Iraki tiparisa uanruwa lu Iraki zila kwele 18,000 imalahu ya hau ya prepare rawana rawa baba pia ngo tayari wafasa wabudawu hedi ni tiriditi jati unru 14,000 tena awabasanga siwenji abo sariti mizi 30,000 sariti mizi 14,000 na 18,000 abo deja sariti mizi 30,000 ngarenda mzo hanzihe barua hanika mru habali yangamia ngojo kamru fanya wakati mwinji hafanya insemeni au dwe semeni ata hawa suili Madina ali haso ayola Husaini haso mide mru wanruma yete bangi onje zendongozi kiji mzo batsin tutunruwa satse na yensinge hulinda Husaini bahe ha prepare yone mana Husaini yakubali hawkahawono kangwanziwa owanrungo mlindao ikaha haraya ngono kabongena 40 zabarindi yensi yakamili wambanzo jeri hurenge urisomese dini uwanilie dini weneze dini Husaini yabonga muharayo wajibu watukufu Yabonga wena haki samporsa. Hukawa nuzadali fundi. Njiyo harimu ula Zainab wa sate. Tama mjwantile fiju.
Sama mjo karimuula Zainab mkomori rjoka nzari mfungu haba saa. Ewe Zainab mbo fundi bango wenji. Tulio wense fila mjo kujarimuwe Zainab mkomori. Dan kelke zesta hauka ze minuti katzi zinji. Ze minuti katzi zinji bu watukufu. Naam. Narende lebu watukufu shilendo weza ntimizi harak. Ninjeza he Zainab mkomori. Mjo shindari shizu. Vahe mkomori mjo kambaje. Bosu kwa leonga wodeba. Ya he Zainab mkomori leo joko tuzambaza. Yemba leba. Narende lebu nranzi. Esa jirindi nibo Zainaba mchuhu wa mtume. Rambiyerishi haraka zihabariri juwe. Alafu esa jirindi Zainaba nda yao. Esa jiri Zainaba ngurambiyo. Zainaba ndo binti Hussein. Binti Alina na Fatima. Ngurambiyo. Ngurambiyo je. Releze. Banda yao wola wale guverner yaka ya kufa. Wakati huo wa sahaba wa mtume. Yadogambwa Nu'man ibn Bashir iwa wakati governor ya kakufa Iraq hado hirwa Nu'man ibn Bashir wa sahaba mtukufu ngari mjua hayesho wakata mtume uwa wa hawa na mtume Nu'man ibn Bashir ngari mjua wa nroi sahaba uwa wadi yaka governor haho mimbarini hakutubilo wanru hawambi ya ukana ye mjuhu wa mtume ngujo hadunga anefamia hae o wanru wakufa na reprograme rimlahiki. Banda wa watolwa dekre iwasuili Yazid hakashefu harimazenti za shami hakasiri hatowa dekre hausuo la guvernueri ujihunro ndahubi Iraki kufa hamusu Hambati huu, towe plasi yao. Gamla hiki yondo. Haveha habari, harimwa mji wangu Basra. Hamba ye guverneri ulo Basra dhamana iho, wangu wawu Ubaidillahi ibn Ziyad, endarenge plasi kufa, uziye ye situasyo. Kudeta direct. Zinu Husaini katuzi juu. Kudeta direct isajiri harimwa omji Husaini hasaji prepare nefami ngwajawa katutomba habari jiriyo changement direct omji ngwalinda vahewola mru wamba Ubaidillahi ibn Ziyad habaya wo uso mru ngwalinda omji omtume nefan habaya wo habalo wanru wahine lejeshi wanji ya kufa wanru wafikiri wolande mjuhu omtume Hata unruandi suhamba. Marahaba mjuhu mtume haja. He karibod. Na wala Ubaidillahi ibn Ziyad. He mjuhu mtume haja. Wanru wadungu karibod. Hainda njuhu karimwale jumba la hufaume. Hambia wala sohaba uka husahu tole plasi ya hao. Kuti plasi. Midina bewa. Hambia unru lobo nze ya waka mitzide mjuhu wa mtume shami Ubaidillahi ibn Ziyad. La hawla wala kuwata illa billah. Eza jirindi, habanga mwanzo watolo mruwani, yende ya tunde, ze list, za huo wanru wakubali, wala hiki mjuhu wa mtume mhunu, nga mwanzo ze list za huo wanru wawo, no watendeyo wanru, pia, nanerewa ze list izu. Waroha mru hende hatundu sekre, hajua ze sekre, habiha ze list. No mahala wakoho nana. Ne namna heze nrongo. Ne mru ya rumwa ye gambo muslim binu akil. Ya je ya juwe. Ne leda hula kaula hiki. Uono tablo. Hana kada. Hajuwa ze sekrepia. Habe haze formasyo. Zajirindi. Na watsaho wanruwa huwa nuwarengo. Habe hale jeishi. Waparisa woi. Muslim binu akil. Hahezo abo juu. Hatinzwa shahitso. Hauloye. Ola hana. Hauloye. Wala watende ya zila nrongo Ibn Ziyad hawa uwa hawa timizi wafu eza jirindi buwasa wa uloya wa mji wa kufa unji ya problem unji ya mashak unji ya mbahoma haukaze famingi zozij wanruwa zingizale jumba waka wangabi 18,000 na 14,000 awa wanga awana rambe Rirenge 2,000 hunu rifanyeve na 12 awa yyo 32,000. 32 amfikiri yyo 32. 18,000 plus
14 000, il y a 32 000. 32. Bande wala 32 000. Wa unjiliana, wa sirikle le jumba, la hu faume, la he gouverneur, wa ya haja, ou bedi la brisia. Wanzo wa mu, e hafanya. Hafanya strategi. Haparema zefuahe ze kabila zilogo nze pia. Wala wamba mwajoka usuteni Husaini pia. Kongo wanze, hawaparaze famiza hai mazefu. Haja hato wale chinch ni reali. Zinda zila firazda kiambia Husaini. Nga mwashele waka mtashelea. Hamambio kongo wanza wesha ye problem. Uhanza mapesa. Uhanza mapesa. Le dunia yo. Itsoba kataba hato wakumori wa uzanza. Mru kapre angamize mwenanya hama pesa. Mtu kapre angamize mwenyahe hama pesa. Ya fitine mwenanya hundwa nindi hama pesa. Mru kapre ya sijinile daho ya pwe mwenanya shewo mapesa. Ajali mbiti. Marke inu ajali mbiti. Marke ero ajali mbiti. Hapare mazefu. Na bala wandu wajaza bala nguwa 18 mili plus ya 14 mili. Ika ndo sangabi, ndobo tasi. Ndobo tasi. Eduna yu ijaza wanze hata aezi wanzazi jaya. Pia, nguwa wanze wazingize nyumba. Hajaha nike mazefu ye mapesa. Aba na muende mwapare haina mri apare kabilahi. Wanike wanamvelopu bumzee. Na wanamvelopu, wanamvelopu. Hmm. Iwanike wanamvelopu na anamvelopu. Haa. Sambaze wandu wawo. Sambaze fijwa yoli ilo ya. Hadisisi. Rekali mestiasyo ni baki tujuru mine na haja nyumeni na. Jarizie Husaini. Ah. Warenge mnaria. Haini mruwa roha wala ngutso pare mrumshi. Mrumshi haku uja. Eurende. Naria litso ipo. Maesha lekele renga utoposho. Nenzati. Nika ola ba. Bo mcho. Ha. Kuja. Urende. Navele putuwa. Hey, rengara lekeze maesh, enzat. Vahewala aja, ye kabilangu nga wawo nzo. Bumze rengatiyo mna basha tu, rengatiyo mna basha tu, rengatiyo mna. Haya, deze bahasha. Silazi kuhanga mizo wandu. Kawandwana mkwaze bahasha, wukapre wangamize wo. Mji, wangamize. Yensi, wangamize. Ledaho, wangamize wandu, omuhimu deze bahasha. Tututututut. Wani kwa zila bahasha. Basiko wasuli wa dhuhuri, wola yakayena ovala yakauja ya uloya yakaurengwa ya uloya basi wajihundu ngo katmili katmili dola yakawatende ya muslim bin akili yakauja ya uloya hezabo juya tinzo ya uloya wende yakahuloya basi wangu wajihundu balango wangabi ngo katmili katmili wajihundu balango katmili na bala wakadizuti mili na 14 mili wajihundu ngo katmili. Yabo 18 mili. Wenzao na 10 mili. Wenzao. La hawla wa la kuwata ila bila. 10 mili na 10 mili. 26 mili. 26 mili wasa wenzao. Wabaki 4 mili bumze. 4 mili. Wadhuhuri. Yelansuri kwa huja. Ola jare nge ola. Ola jare nika ola mnariali. Mnariali. Wasuale lansuri kwa nze mwele jumba. Wajihundu nguawo 500 person. 500 mapesa bumze tu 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 wahulo ha mapesa watso hulo wahulo ye maharibiko huja kabajabaka tamru bola yesha libre ila yesha isa na Husaini katujwa mba habari ngonzia ni nguju habele fami ya mtume ngwaja na umjusa ushanjewa definitive wahulo ha mapesa kabati hata mru ujoka urudia hime ya mbingu waniluye mjuhu wa mtume. Na bala wundu wa mpara. Wambesha zebarua. Wasinge. Karathi uje. Wamfuaria. Wamfuaria. Vahe hatualia. Karathi. Ashe na mnone senga nyuanga. Wabeha barua na sinyatiri gata 18 mili. Harida upwa mruze nende ya wana hundu 14 mili. Hahundu wasa tena. Tsoi hasabe le fami ngujo ya jia wa sutene ya nusuru edini ya sedo usilam. Wahulu wa wonti pei
pia hama pesa. Wahulu wonsi pia hama pesa. Kweli mapesa, mapesa maskini. Wakau Huseini Haja, hakawana wayeche, na jeshi la katmil, kabati mru mzima wa Iraki, yenda ya msutene. Wala wambesha zebarua, wampia wahulo hama pesa, walala, wasiuha, mjuhu mtume Haja, hatilo harimwe pie jinziro, waka umuanza, shawaja wahulo hama pesa, ajaji hundu wayeche, husoni mwakatmili ya majaishi, na anaziwa na watiti, yonde habari ya jiri, ya mdumushe, izonde za jiri, mjuhu wa mtume, ukayanu mali, ne ya hulo wanruwao, ya ngamizo wanruwao, mali nge ajali, hata wadiwa za mjuhu wa mtume, nefami ya mtume, izonde za jiri, marahaba mtukufu Zainab, valari karimuzi sa Zainab, haka urijibu le suala. Rihushukuri ya Zainab, usahuri nikaye zehabari, baba harijua zinji, rele wa zinji, marahaba mkana baraka bu Zainab, mwana mshwa Hussein kureleza relewa. Le suala la vili, eba la hurumia hindini nga mjuo kana, de imani ya haho, na ushujaa wa haho, na usubuti wa haho, ndiza tsongeza, wakaushanje ze suraya, wakaushanje werengeza hema sahaba na mbayahu, na mjukandu ushujaa wa haho, nefami walaya, na usubuti, sharu juhanze kanga wenadua waisoma, urisomeseyo, eshele kanga soharimwe madui wa hatu, gojuo waheze masahiri ni waheze roho mbinu waheze mafitina, ili wima lako ya haturi, gojuo, karigabile madui ngojo mwanzi ya nimo. Mwagari tujua. Ikanga buduwa waisoma. Eri ninkeyo bumkana baraka. Narijua wakando ushuja na ususha. Ikanga buduwa tena waisoma. Eri ninkeyo. Nga mjoka tinda ila ya somwa ni Hassan al-Basri. Ila ya wali ya ni'mati. Wa malathi nda kurbati. Ija'alna kamata fulani alaya barda wa salam. Amjoka tindiyo. Mabiyoga mjoka tindiyo. Kamjokati nda ila masala nama ila mtume salama ya isomo wakati ila suraka. Amjokati ndiyo. Amjokati nda ila Allahuma jalla. Allahuma na'udhubika min nuhuri huma nafushurura. Amjokati ndiyo kayo sonti pia ngarijua. Amjokati ndiyo amani yubuko sonti pia ngarijua. Amjokayo tinda ila yahfadhna wa hafadhna. Amjokati ndiyo. Amjokayo duwa maksusu spesial. Zainaba kujajo tawadua wako haina mrungwe juhu. Mjukayo tindaila ya walia ni amati ya somani Hassan al-Basri. Ya warjuamba wede mjuhu mtume. Mjukayo tindaila mtume ya itoka yon sonti pia ngari juu wawo. Wakekandi mtume ya isoma ima sohaba pia ngari juu wawo. Mjukayo kuna unika yon mtume ya isoma kayo sonti pia ngari juu wawo. Mtume ya isoma sema sohaba ngari juu wawo. Shanga mjukayo wewe buzaina baswiri nga wena sekre ya duwa makhsus. Wakale zina laho ilo lilaho mbinguni buzaina ba. Rinike sekre ya duwa. Karali. Kamono kama ula Zainab. Ngujo kaurinika. Ila duwa. Shande jwedi. Rijo kautangaza. Ema zina ya huwa hundra. Yegizame. Hawkebidi ritangaze merkredi. Shanga rijo kutangaza ye jwedi. Hawkama udu mardine merkredi. Kabati darasa. Zabarindi ni. Hawkanga buwandru nanzoni wa registre. Kujua kanza ruwatole fatiha ya haja, hele zinakula mgu, usikuwa ketumu ya anshura. Yabo maudu, nga mwandiswe istighara, nijue duwa ina mnarjoka hisoma, iliri rumi hele zinakula mgu. Yabo abasabu fundi, nga mjua mbeza he Zainaba Mkomori, ya tambazemba labaha, iliri towe fatiha. Je, tulia Zainaba. Eda mwe, atashevo santuiri, Zainaba Mkomora wangu tambazo yembala. Combien minutes tsina henda sinch 4 3 a 4 minutes Zainab ngutsambazo yembala tulia aya eza jirenda sevi bofundi tulia baba hande Zainab mkomoro ngutsambazo yembala ba sha risarelewana ili nivumbweza wa irjousia risarelewana ukana yedua sekre yomrusoma ikangundu ya gabile maadui
nga manzo Zainab arinikeyo shandula mjuhu wa mtume kangodo mahalango joka de madui kanga wina wanongo joka unga kufanyilo masahiri madzero wanzo usomedu wale utsambaze mafiti yao wanruwa hubeshe yao mazetwani wanzo uyatsambaze mafiti yao nga wena maduyo hazini wanzo utowe hazina humtende de madui wanzo hutiari mwela merdi ngobe hoye duwankali ya utsoshanja taze sura ya bumze ngoto shanje ze visage ni sekre ya Zainab binti Ali yonga rjo hijuwa shande jweti insha Allah de jweti mrenata kemba stilo ya janzi bofu yonja paro mninkani batu yoni kazana yeduwa yu ranguna zalo atalewo nja paro mninkani yeduwa yu ti Facebook ti harimu mhadwara ti harimu adarasa yonu ritoka huzisa Zainab mjesha wa rakao muzisa Zainab abu atukufu wani rakao muzisa bo Zainab mwana mshwa huse rini kedwesi yei nuka mtiba panika san direct maruzi sawi ya rini kedwesi yei yonja paro mnika mbata bofu yosu yyo kutini kabati mrojo kawalambia bofu yonga mjo kutu ijua yongi wa harimu husuli muslimu wala husuli muslimu ngeo harimu edu wakadwa ina hawa kaiti yao de mustajaba wala kaiti yao kabati shio uloni isho utokamba ngeo yao Tuka buru tuka uzisa Zainab ya rinike sekre. Direct. Direct ya rinike sekre. Tukufu. Watukufu wa Islam. Narinjeza Zainab woyi mru ajira nzori mfumbu wa basa rumoturwa minuiti. Yapo msamwelewa ukana uwanru. Tiwonoze mesaji uwabeha WhatsApp na imo ilinjwa mbeza Zainab ritowe fatiha. Tiwonoze mesaji zahanyu. Wanru wanzo watowe swadaka. Wanjie ugharimwa ifatiha ya hawa maksusu. Narjoka uomba dua sonti pia usiku wa Ashura, dua narjoka hiomba sonti pia usiku wa Ashura. Sha omusizoni narjoka utafatia haja hele zinakula. Mungu ikao, heni saraitowa wanruwe nji wuhundra kabuli, wawuripara wenji wenji, watorambia hundra kabuli. Hizo ngaranzawa, ili wala wakora hakuwa jahundra kabuli, iliba wahundra kabuli. Na wala wanyumeni watuparwa njia, wahundra kabuli. Na wala waparonja arme fatiha, sha kwa jahundra, dimana retendeza uru wafangili estikhara. Ngaru wafangili estikhara ngamu? Maudu lundi yonge fanyilwa yani leo bo masihu yo leo dimanche leo lundi ngarfanya leo lundi maudu mardi abo izo ngarandisa leo leo lundi maudu mardi istikhara ngofa maudu mardi alafu abo ngwa jojo wandiso to waye ye sadaka ya hao ikawe sadaka hiyo ngasina ndongara nzuri zifanye Komori nzuri saidie utula upando hodarini mtsamdia washili inshallah taala. Yezi laza humsikiri wa daubini, nga zendele yao. Eka ye nje Zambabi, nga rjobe sho wa lonzuwani, ili watimizi ye plus ya humsikiri wa Hansimbo. Awezo nongombili. Nizahe upando wa utilwa, wasaidie. Eka we nje Zambabi, alumweso adaka onrojo utowa, eka we njeza, nga rjobe hibe Hansuwani, yende ya timizi zi khabari, zahe arudhi ya humsikiri wa Hansimbo domoni, inshallah ta'ala. Aizo, ya wonga ranziho wanu rangu jana, wanroni sonibeshe madzina wanzo wa participari mwe sadaka hiyo sha ngaru wafangilia ufatia haja special heli zinda kula Mungu ili Mungu awanikeze haja za hao rekamru aparo participe ngunjulizo iliri mtiari mwe swala ya stikhara iliri juwe dua ya bidiri mfangilia ili ya hundre kabuli au kantu wanza mdiri aparo tuwa sadaka kaja hundra zendrongo zahe lazima rimfangile stikhara ili avaya husiku wa hedua ili ya hundre ila kabuli direct aizo ya wamaudu kabati darasa maudu mardi mercredi kabati darasa mpaka le jeudi yawe jeudi yo e darasa ngarjoto wedu rambenu wa hundra ngerjo utimizie darasa insha Allah taala yawe leo masiwa mjoka ubu wa WhatsApp ni buwe imo na ngalo wanu wanzo participe wao ni wa registre zendongo pia ili ni nandise stikhara rangu leo besho mruhani kale zina maudu shabo ngazungarifanyo stikhara rangu leo rijuu edu wa hindini ya bidiri rejeru wa some insha Allah taala eshelemra tujodi waza ukabo a partir ya maudu ndukuto juwa ndi soto we swadaka uke stikhara ngarjo ifanya leo masihu inshallah taala maudu ngoro juwa u janzihira nguleo maudu ngoro juwa ubege swadaka ya kwa Komori ya mjuhu nikale zina na huwa lo Komori wa eri darasa ubege hula inshallah taala nasira ndelea atosikuwa hefati ya hajar joko fai ye Zainab Komori za jirinda zivi bofundi bismillah amwanzo buwatu kufu haina mru kange tayari zemenutizi hisi ujo chaji emu yabo mushiye zi khabari subhanallah ye Zainab bofundi za jirinda zibi Zainab ewe Zainab ndo eza jirindi Zainab
zikabariza jiri ndukana msuiba kafa elinu kafa la hindini bufundi ewe izena bando utsamba zwembala onruenji wujibiwa ekawa ishiya mwana mshemkomori ngwendo hawazi uharemwe dunia wujibiwa ye video yoyo utsirikle haini mruanza uone haini mruanza uone sevre sepavre kwele unrabu kakwele mkujetapeje mbala eka mruambiwa ye kanzazi sebala ye hanza uone na bala nrongo njema besho mruambi ilo mkutu amba nilawe nsina wakati kamruambi la wisha dara satiyo jifumbwa nrongo nsina wakati Ewe shandrongo fulani kuzaka shake jandrongo za uchafu. Wanamshende so hawazi. Yakufanya tobiani. Yaone siwe hawana uchafu. Yaine mru yehenda bio. Ukahamabala watilwa kurwa yezi uongo ili waone wa uchafu. Na simru ndo amenike. Njawa na hiyo, njaiwa udonda bio. Udonda bio, udo shindana ila mgu ya mbara shindana rimaza njema ndo shindana haribu uchafu ni zembi. Yanza mrawoni. Alafeka hawono. Yeka karavi. Waleka jibiweka hawono ayeche. Je wallah lazim. Wakumori. Njamba pia sepa boku. Sepa tu. Medo wenji. Yungwa upursantaji wangadi wakujibwa nezembi na uchafu. Nde mjua harumwe komentari. Nga mjutia. Ye wakujibwa na uchafu. Ngo wanga. Nde mjua mjua na mili. Basi. Ngo uvempursa karanti. Wujibwa nezembi. Basi kamurawono yeka jibiwa ya lala yeche. Shehanza. Yambie wasatele. Bo. Yo dossier womlima yoja yo secret woja ani ngonza tosuka imwana mshewuye katimbo tse ngabo uswifu ngabo udeyo ngabo uvumbuona ngabo vumbola mwana mshena ingabo uvumbo zeto ani uhanze kanyo ikajibiwa nimanuni kanyo wona iba heola nikiwa ha bo mfu ba ngwanzwa nikiwa satsela balakana usiwe kakaja nikawa satsela wallahi lazim kana usiwa kana ujibiwa Woye ishamwena nya ya porona ibu, ya patua ibu, wendo hawazi, walaka na ujivoka nsui wona. Hawuna nsui prime. Mpaka ya wonesewa satena. Iba hewola ya wonesewa satena, ili watsambaze. Wuchanfu, ili mra patemwa na nyashewo, ya patua ibu, badala ukaka tujua, eza uhundra woi, lewo, kutujua maulundawe. Ah, si wanadamu, inu dunia. Mfale watende mfa maudu. Mtu apara ibu lewo kusijua de yuvi mesu. Be contraire si ujibiwa nezembi na uchafu. Yeza inaba fundi wanzawo uvumbue, wanzo uvumbue damu wajomu kane baraka. Wanzo ni vumbue nrongo. Zainaba. Uwe Zainaba andabu fundi. Wenji waishioka Zainaba ngutambazwe mbali. Wafikiri kabo bese uwe Zainaba yafanya filmu ya uchafu. Waje wajibiwe watahe dwesie ya he video. Awenji, wakatoshe kaa Zainaba tambaze mbali. Awenji nguwa fikiro kaa uswiri, umwane mshafanya filmu ya uchamfu ya bibili wa yuswiri. Ichu ya mabu waka nguwa linda wajawa, ili wakundi wa bibili. Udojibwa nezembita, nguwa linda. Zainaba, ewe Zainaba, Zainaba keldi. De uvumbulo wana. Zimwane mshafanya uchamfu na vita, Zainaba keldi. De uvumbulo. Uwe Zainaba keldindo. Uwe mwanamshe ya kaudoheza. Mwanamshe hakastar. Doheza majingu. Yevanai. Yehendanai. Yambwa Zainaba keldi. Kamu mjua. Gina faminga zija. Haka maore. Yambwa Zainaba keldi. Atamba zembali. Yatamba zembaleji. Si uchafu. Haka uheza. Haka hendanai. Wanruwa kakumshangiri. Wanru waka umwanzi, waka ujibiu, wa msute, ne majimbo, na ugazi. Abaha haziye majimbo yao. Abaha ngeharimu ausoma Qur'an. Na uto wanrongo za dini. Na uvayandu. Watoja wardi wa mkawusha wandiso mde. Na humde kuruaji. Eva, eva. Juzi akaugeza, akaufanya uchafu na uheza. Mkaumwanza na ufibona wanda hawazi. Leobo ya wazi ya vaya ono. Hatamba zembele. Awe, kwa wangu sumo Qur'ani. Hatamba zembele. Ukwenyinga mlinda uka hatamba zembele. Mjua mbilo kabu umrenda hawazi. Ah, leo hatamba zembele.
wakungu somo Qur'an, nguvayo nguo njema za kumsitiri. Wanruwa mdungu nguwa tsungo kumshaga na kumdekuruaji, yewa ne magauni mahuma huu hama msomali, hizo ndizo mwambia wabasa, harari ndi msomali. Yewa ne mabubu mahuma huma nene hama msomali. Hatamba zemba le shanjema, shatimba le ya uchafu. Mke radhi, mke wanru wa udoji wana njema. Mri ya tsidu anza zembi. Ayy, mungu tujo hivyo, tuu hawa heza kaswida. Si wanoto wakaswida yena mwana nyatole mwana mshu ya kauheza wambwa Hadija. Wako mwashili ba, mwashili. Zainaba keldin tujo mjini hawa balanda kumiza hamjo kaya mga zijana mwali tujua na maore. Zainge na famiza maore na tujua nzuwani tujo mjini hawa ndakumi. Shati wano nime ni manu watu wakaswida tono wakufanya Qur'ani tono wakusoma Qur'ani tono darasa tono wakutuwa makali mamema. Kakeleza nrungo nje. Basi tona arma internet tona rwandiso wa dea tena. Eba nga mrambia oje tena leo. Eba nyitidani mwaka udoheza. Eba nyitidani mwadenda hawazi undani. Watamba zemba li harma nrogo njema wanzo wa shanji. Na mke wanroji wana njema. Mdo shangiro wana shohanyo. Mwe watakuruaji. Baba nu vanema sohaba wenjo waka makafiri na waja silimu. Vanema sohaba waka makafiri watukufu. Umar ibn Khattab dungo mwishi ya sohaba mtukufu. Uavahaka kafiri. Uhata hawa mnamo na mtiti hafu. Uhadzihi mnamo na namo. Hawa mnamo na mtiti hafu hamzihi namo. Umar udungo mwishi ya. Nuhasilimu. Harindika sohaba mhu. Radiyallahu anu mjoko njambeboni. Vanema sohaba wenji waishi yao. Wawadonu mvinyo avaa. Wakuvura bange na ufanyambi na uchafu wa wakahuwa mtume waondo wa huwa mtume mpaswa wa uso bani Khalid ibn Walid udungo mwishia Khalid Saifullah si yudo panga wa Mungu ya Khalid udungo mwishia wende ya balo wanruwa jawabi ha mtume harumu nkondo ya Uhudi mtume ya pasulata letavu letzinyo la roha ya balo wanruwa wa wakaunjia hodi nguwa ni waje wa huwa mtume wa Khalid ibn Walid nuharende hasuhaba mtukufu hatukuziwa buwa tukufu wa kheri, vanu Hindu, ya puwa mriaja ya uwa Hamza, Hindu, we upo mriaja uwa Hamza, ya paswe marumbo ya towa ya mpema shishio, Hindu haja hasilimu, na mtumeka jamdea, mtumeka jamba wetzi Hindu, mtumeka jamba hunulili ya Hamza, no hasilimu, harendi hasuhaba mhuu, nguja kumjambe wote, watukufu, mtuanza nlete, waka ulinda ukaringu wajoka isha ukazena bahatamba zembali, walinda uweshe kawo izoto biyambi na uchamfu na rechange direksyo. Hatsamba zembale, hanrongo njema. Hakaharimwa uchamfu na uheza na huenda hawazi. Aba hazi iya, guvayonro, gutoa wanrongo njema, gusomu Qur'an. Na mwenzi kwa dekuraje wanramanda wako. Na mjibiwe, mwateshime, mwashangirie. Na mdo shangirie kama unamraka harimwambi, haranti hatubia. Shamtifikiru kawo inu siku, hatsamba zembale. Gamlinda umwono wanasho anyuwe ndi hawazi. Mni kwa video za ndi hawazi. Beyo dinda mna wakumori rasa razoya. Si uji wanambi. Shasi karanza ze njema. Hata mpaka dabu na ronane. Fundi Jibril. Mianza nambi za haki. Narishangiro wanasho hatu na wadzadze hatu. Ritsudu wambio kawa kawai wafanjau. Baka batzi ya kawai hamadi masohaba. No warendi hama sohaba. Siti wai. Karja kawai. Rahana wahshi. Na Hindu. Na Rabua. Wawa kawai. Nuwaje warendi hama wali si wanadamu yejuanze dini na ruwatie kuraj ba Mwenyezi Mungu yahanze mri yatubia yende ambu harimwe Qur'an inna Allaha yuhibbu tawabin Mwenyezi Mungu yawavenza wanru wakufanya nai waje watubia wanzao yenjema riwatine shime haina ujohi mila njema riwashangirie hatambaze mbale Zainaba hatambaze mbale haransi uheza hula wa Zainaba ndo Zainaba wakeldi na mumtinie jemu special bofunga bwasatse na waranti ngamjoka ngabwasatse na wenji wa udunga wa darasa zini wanashwa tu wenji wakaudogeza wadunga wa darasa ngamjuo wa udunga wa darasa mjoa nashwa tu wakoheza udunga wa darasa na wanaume wadunga mjuo ngo wenji shale wotsika felicite Zainab Keldi au kangu vayondo hata undungo mtsheshe yao ukangutwa maguo mahuma hu ngo mtsheshe yao na juzi wakahumsifu boya kahende hawazi wakausifwe zungo zake nekoru ya hage wenda uhawazi noheza leo boya vaya onro ya jisitirio ya dunga rongo njema wandiso mdekuraje na ukarungu vayo mabubu ya kisomali na tijije na je no
hatsamba zembali shandu harumwaze njema. Felicitations mwana msho hatu owasatsena na warenti zembi wajo harumwaze njema na mumtune GM nane jamandaye wajo wona warenti zembi wadunge zadini. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu arnike zaher yarnike maisha mema na unono na baraka na maisha mema. Watukufu ngamfikirukana rihomo ye darasa ibididuka ya 19h shazenti hu mbili zinu ngaiko retare wakati kabo maharibi ngarju hangalia ngarju fanya 19h au rifanya 21h30 selo yaho wakati neswala yonde tsongeza wori change ye heure banufundi watu wa change sindami nde heure ya heswala ikaiswala ngiyo haraka de tsongeza wo ri rapporte hata 21h ikaiswala ngiyo hule de tsongeza wo rifanya 19h30 rifanya 20h uselo yako wakati wa heswala shatsindami mtujoni la umbona fundi watodo shanje tsindami selo yako wakati wa he maharibi ikatono kakarna wa hirifanya ya maharibi nga juhuja ya utongeza tiranti reswale maharibi ngerifanya shekatono ka ye eri shanje ya maharibi nga yuhule mbabi ya wasufanya na kabula ilirizie avant ya he maharibi mtujoni la umu wanuwe to shanje 19h wakati uja 20h wakati tsindami deze eri za he maharibi ikari wano kangarjuwa hili fanya ava ya he maharibi, ili rende raswale maharibi, sufanya ava. Sheka tonoze euri zishanje, neandi santi na waki nirongowe maharibi ija, ngeni obligewo, nilindeni swale maharibi, ngerandisi edarasa selo ya huwakati, naruduka na subra, mnyezi mwara nikeza kheri, robana atina fi dunia hasana, wafili akhirati hasana, wakina adhaba nar, ayuzo watukufu ngarjuhu nana harimwa e jeudi, maudu mardi, merkredi kabati darasa, zabari hindini, haukana nga mwanzo nikene haziyo ngojoka yote hazinyangu WhatsApp na imo na messenger ni registre uwanru wanza uwanjie uharimwa edua njoka watole fatia haja usiku wa Ashura ili nanzige madzina hao ni wafanyilie istighara ni juwe dua njoka wasomea sibasi ili wabegeze sadaka za hao moroni ni shindeni wa registre uwanru wao wajuhani soto waze sadaka za hao maudu wala zima ni nchi harimwa hazi ya warejustre yedu wa hindini yele zina lake ndobi ya stikhara ni warejustre kabehe kodi ni juluzo alomoro ni wende wa irenge wizu hazi nziro hawa mwanzo nzifange zentumbili zinu ni shindeni ndo registre wanruwao mjuni samihi maudu kabanoka darasa ngarjo honana ejedi sha ekao mwezi uoneha ngamjo tangaza ekao mwezi uoneha wa Muharram ngamjo tangaza Facebook na imo na WhatsApp ekama udu uoneha au ye mercredi avayahe jeudi omwezi woneha wa Muharram ngamjo mtangaziani mtijoka na harara uka omwezi woneha na usiku wa Ashura usiku fulani amjo itangaza eka omwezi woneha. Rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa kina adhaba nar wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin.